Habari ya weekend mpenzi mtazamaji, karibu nikupatie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Tuanze utabiri kwa kuangalia mifumo yetu ya upepo kwa siku ya kesho. Ni matarajio yetu maeneo ya ziwa Victoria, maeneo ya Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na kwa pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hasa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini cha joto kwa usiku wa leo kinatarajiwa kuwa joto 8 katika maeneo ya Njombe, ikifuatiwa na joto 12 katika maeneo ya Mbeya. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu maeneo ya Kagera, Geita yanatarajiwa kuwa na hali ya kiasi ngurumo zaidi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika maeneo kanda ya pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya kiasi mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengi ya nchi ya usalia yanatarajiwa kuwa na hali ya kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna ziada. Tunakutakia usiku mwema.